Mungu mfalme, neno lako ni uponyaji, Mungu mfalme. Gusa kila mmoja mahali hapa tulipo, gusa wa mama hawa, gusa wa baba hawa, gusa vijana hawa, gusa watoto, gusa nyumba zetu mahali hapa tulipo. Wengine wanatusikia katika YouTube, wengine wanatusikia katika radio upendo, Bwana. Wengine wako majumbani, Mungu mfalme, wanahitaji baba kuponywa na kufunguliwa. Na wengine ni wagonjwa wako hospitali, Bwana, wanahitaji baba kuponywa, Mungu kawaguse jioni ya leo. Baba ukaguse miili yao yote, Bwana, ukaguse kila maumivu, kila mahali wanapojisikia vibaya, Mungu mfalme, Bwana. Baba mkono wako si mfupi, hata ushindwe kuwagusa na kuwaponya, Bwana. Wafungue katika vita, wafungue katika maumivu, wafungue katika hatari, wafungue katika mauti, katika jina la Yesu. Baba mfalme wa mbinguni, damu ya Yesu Kristo inanena mema, ikanene mema juu yao, Baba, kinyume cha mabaya yote. Na zaidi, Bwana, na wengine wanaosafiri, wengine wamekwenda ni wagonjwa, wanakwenda nchi za nje, wanakwenda kutibiwa katika hospitali mbalimbali. Na wengine, Bwana, wako India, wengine wako sehemu nyingine zote kabisa zinazofana kama hizo, watembelee Bwana Yesu Kristo aliye hai. Na wengine wanasafiri kutumia anga, wengine wanapitia bahari, wengine wanatembea katika nchi kavu, Bwana mfalme. Baba sema nao, Mungu. Baba, jioni ya leo tunakwenda kuinua na kuazimisha na tunakunyenyekea, Mungu mfalme wa mbinguni, kila roho zile za mashambulizi, roho za adui zishindwe katika jina la Yesu katika ibada hii, roho za kuleta usingizi, roho za kila namna kinyume na ibada hii, na roho ya mpinga Kristo ninaikemea katika mamlaka jina la Yesu, na kwenda kuangusha ngome zote za anga zikashindwe katika jina la Yesu Kristo. Damu ya Yesu inanena mema, kila mawazo mabaya na fikira mbaya toweka katika ibada hii, toweka katikati yetu kwa jina la Yesu. Wako mtakatifu, wewe ni mwaminifu. Baba, tuseme nini, Mungu mfalme, na mtumishi wako jioni ya leo, mchungaji Jeni Kamugisha, anapokwenda Baba kusimama mahali hapa, Mungu Baba, ukampe nguvu, ukampe maono na ujumbe huu ambao tunakwenda kusikia Baba jioni. Bwana mfalme, ukatugange, ukatuponye, ukatufungue, Mungu mfalme. Na zaidi, Mungu Baba, tunala kusema bali tunakushukuru kwa sababu we Mungu kwetu ni mwema, we ni Mungu kwetu ni neema, we kwetu Mungu Baba ni baraka. Jioni Baba kaa nasi Baba, Mungu mfalme, tukapokee neno lako, e Bwana, tufungue misikio mioyo yetu, tufungue Bwana mfalme, tufungue Bwana wa rehema. Na zaidi Bwana, tunaendelea kuomba msamaha, ambapo Mungu atakwenda sawa sawa na mapenzi yako, e Mungu mfalme. Tunakwenda Baba kupokea na kukiri kwamba wewe ni Mungu wetu wa uzima. Ibada hii Baba naiweka mikononi mwako. Tunapoianza Bwana, tuanze pamoja na wewe, tunapomaliza tumalize pamoja na wewe. Ni katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, sema amina. Piga makofi mengi mengi kwa Yesu. Piga kwa nguvu zote. Shangilieni Bwana kwa vigeregere na kwa shangwe, kwa sababu umeshinda, umeingia mahali hapa. Amen. Mbinguni, jina lako Baba litukuzwe.
hapa tufundishe namna ya kupiga makofi. Tunayopiga hapa tunajipigia wenyewe. Ila tunayopigia hapa tunampigia Bwana Yesu aliye hai, anayechunga usima wetu, sema amen. Piga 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 piga. Piga kwa vigelegele. Piga kelele, piga kelele, piga kelele. Amen. Tuketi. Asante praise team. Na pia tunawakaribisha wote ambao mko mahali katika ibada hii, na wengine mnaotusikia katika Radio Upendo, na wengine mnaotusikia kupitia online TV. Kwa hiyo tunawakaribisha kwenye ibada ya maombi, tunawakaribisha popote pale mnaotusikia, na wengine mko kwenye safari zenu mbalimbali, na wengine mnarudi majumbani kwa uchovu, lakini Bwana Mungu awe pamoja nanyi popote pale mlipo. Na kuna DVD za Mwalimu Goodluck Mushi ziko pale mezani, kila wakati mnatoka basi mnaweza kuzipitia. Na hivi sasa nichukue heshima ya kumkaribisha mchungaji Jenny Kamugisha ili uwe pamoja nasi katika mahubiri na mafundisho katika jioni ya leo. Karibu. Bwana Yesu asifiwe. Tuombe. Tunakushukuru Mungu mtakatifu, Baba yetu wa mbinguni, katika jina la Yesu. Sante kwa ajili ya uaminifu wako katikati ya maisha yetu, hata sasa wewe ni Ebeneza, e Bwana. Tumekuja kwako kwa sababu kwako kuna maneno ya uzima, kwako kuna faraja tele, kwako kuna kutiwa nguvu, kwako kuna kuongezewa, e Bwana. Sante kwa ajili ya watoto wako hao wenye kiu, wanaotamani kuendelea kukaa na wewe. Mungu wa amani, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, tunaendelea kushuka na kunyenyekea mbele zako. Watu hao wamekuja kwako, e Bwana, wamekuja kusikia habari za kwako. Inawezekana wamesikia habari nyingi, nyingine zimewajeruhi, nyingine zimewatoa machozi, nyingine zimewachia simanzi, lakini jioni ya leo Bwana, wape neema ya kusikia habari za kwako zinazoweza kuwasaidia kuwasogeza mahali fulani katika safari ya kurudi nyumbani mbinguni. Asante kwa ajili ya mtu mmoja mmoja, e Bwana, ambaye ana kiu ya kuendelea kujifunza mfano wa amani. Baba, fungua masikio ya ndani tusikie, Jehova. Tunafunga kelele zote za dunia ambazo tumekuwa tukisikia katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu tunaachilia nguvu ya damu ya Yesu ikashuke juu ya kila mmoja, e Bwana, ikizungumza na kusema naye katika jina la Yesu. Sante Bwana Yesu, kila pando usilolipanda wewe ndani ya mioyo yao likaongolewa. Tunaoa mapando yote ya wanadamu waliowapandia. Wengine wamepandiwa uchungu, wengine wamepandiwa majeraha. Jioni ya leo, e Bwana, tunang'oa, tunaamuru chochote ambacho ukipanda wewe kwenye mioyo ya watoto wako katika jina la Yesu. Kuzimu nyamaza kimya, una mamlaka. Sisi ni mali ya Mungu aliye hai. Katika jina la Yesu tunajikabidhi mikononi mwako tangu sasa na hata milele. Amen. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Bwana asifiwe kanisa. Na wasalimu kwa jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Kwa wale ambao walikuwepo jana, tunaendelea kujifunza. Kichwa ni kile kile, tumia uwezo wa kimungu ulio ndani yako ili uweze kushinda changamoto katika mazingira yako. Na mstari wetu tuliosimamia ni ule ule, kitabu cha Mwanzo sura ya pili mstari ule wa 15. Kitabu cha Mwanzo sura ya pili mstari ule wa 15. Biblia inasema, Bwana Mungu akamtoa huyo mtu akamweka katika bustani ya Edeni ailime na kuitunza. Bwana Mungu akamtoa huyo mtu akamweka katika bustani ya Edeni ailime na kuitunza. Hii ndio habari tulioanza nayo jana, kwamba Mungu kabla hajamleta mwanadamu alimtengenezea mazingira na akamweka katika hayo mazingira. Lakini tukaona kwamba hakuna mahali ambapo Mungu alimkabidhi mwanadamu zana za kuweza kuyatawala yale mazingira. Kwa nini Mungu akumpa Adamu majemba, kumpa kwanja, kumpa mapanga na vitu vingine vinavyohitajika? Alijua uwezo wa kutengeneza vile vitu ameweka ndani ya Adamu. Kwa hiyo akamwambia Adamu, amempa mazingira. Kwa hiyo kwenye yale mazingira, changamoto pekee ambayo Adamu angeweza kuipata ni kama angekaa kwenye ile bustani na kuanza kuishangaa. Kwa hiyo Mungu alichomwambia Adamu, nimekupa hii bustani, ilime na uitunze. Ni sawa na wewe ulivyoletwa hapa duniani. Dunia ni kama bustani. Mungu amekuweka kwenye hii bustani inayoitwa dunia. Kwa hiyo Mungu anategemea kwenye hii bustani inayoitwa dunia ndani yako kuzaliwa uwezo wa kutunza.
Amen. Ndani yako kuzaliwe uwezo wa kutunza. Adamu amekaa kwenye ile bustani, ameendelea kuilima, ameendelea kuitunza. Na jana tukamwangalia Bwana wetu Yesu Kristo katika kile kitabu cha Luka sura ya 4. Tukaona jinsi Yesu alivyopewa mazingira na yeye. Tena alipewa nyika. Ile nyika aliyopewa akiwa anaongozwa na Roho Mtakatifu, ametoka kufunga siku 40, ghafla shetani anamtokea anaanza kumjaribu. Lile jaribu alilokuwa nalo au changamoto aliyokutana nayo ilikuwa ni njaa. Na amekutana na njaa katika mazingira ambayo hana option ya chakula. Option ya chakula ambayo ilikuwepo ni kutumia uwezo uliokuwa ndani yake. Lakini Yesu alichogundua hayakuwa majira sahihi ya yeye kutumia ule uwezo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo anamwambia shetani, mtu ataishi kwa mkate tu. Kwa hiyo inawezekana hata sisi kwenye mazingira yetu viko vitu ambavyo vinatusukuma, vinazaliwa ndani yetu, vinatusukuma. Wakati mwingine umeonyeshwa kwamba umekwama mahali fulani, ukifanya jambo fulani utafika mahali fulani, lakini angalia kwenye lile jambo kuna 10% ya Mungu. Angalia hili jambo, nikiliamua kulifanya, ni kweli nina shida, ni kweli ni muhitaji, ni kweli nahitaji kabisa kusogea pale, lakini hii njia ninayoambiwa nipitie, nikiipitia Mungu wangu anapata nini? Lazima hilo liwe ni swali lako. Ujiulize, Mungu wangu anapata nini? Sasa angalia mtu aliyepewa bustani ya Eden ya elime na kuitunza, kitu kilikuja kumpata. Mwanzo 3:1. Tasoma mpaka takapoishia pale nikipata kile ambacho natamani tukipate. Angalia Mwanzo 3:1. Biblia inasema, basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwituni aliyowafanya Bwana Mungu. Akamwambia mwanamke, sikiliza, naposoma natamani usikilize, ati hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya miti yote ya bustanini? Mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya miti ya bustanini twaweza kula, lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani Mungu amesema msiale wala msiaguse, msije mkafa. Nyoka akamwambia mwanamke, hakika mtakufa, kwa maana Mungu anajua ya kwamba siku mtakayokula matunda ya mti huo mtafumbuliwa macho, nani mtakuwa kama Mungu mkijua mema na mabaya. Mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula, wapendeza macho, nao ni mti wa kutumainiwa, wa kutamanika kwa maarifa, basi alitoa katika matunda yake akala, akampa na mmewe naye akala. Wakafumbuliwa macho wote wawili, wakajijua kuwa wauchi, wakashona majani ya miti, wakajifanyia nguo. Kisha wakasikia sauti ya Bwana Mungu akitembea bustanini wakati wa jua kupunga. Adamu na mkewe wakajificha kati ya miti ya bustani, Bwana Mungu asiwaone. Bwana Mungu akamwita Adamu, akamwambia, uko wapi? Akasema, nalisikia sauti yako bustanini nikaogopa kwa kuwa mimi ni uchi, nikajificha. Akasema, nani aliyekuambia kuwa uchi? Je, umekula wewe matunda ya mti niliyokuagiza usiale? Adamu akasema, wewe mwanamke ulionipa, na mambo mengi hapo chini. Lakini ninachotaka tuone, jana tulisoma ile habari ya Bwana Yesu. Hii story ya Adamu ukichukua ukaiunganisha na ile Luka 4, havitofautiani kabisa. Jaribu ni lile lile. Jaribu la kula. Jaribu la kwanza la Yesu lilikuwa ni nini? Chakula. Jaribu lililoonekana hapa ni chakula. Kwa hiyo Yesu alikutana na changamoto sawa na changamoto iliyomuondoa Adamu kwenye bustani ya Eden. Watu wengi wamekuwa wakizungumzia mstari huu, wanasema mwanamke alimdanganya mwanaume, lakini nani alikuwa amepewa maelekezo? Siku zote mwanadamu anapofanya kosa, tumekuwa na tabia ya kutokutafuta nimekosea wapi nirudi kutengeneza. Tumekuwa na tabia ya kutafuta nani amekuwa sababu ya kufanya hiki nilichokifanya. Kwa hiyo wakati mwingine tunapita kwenye changamoto ngumu katika maisha haya kwa sababu uwezo wa kupambana na changamoto Mungu ameuweka ndani yangu, hajaweka ndani ya mtu fulani anayenishauri. Jana niko kuambia, jitahidi kadiri unavyoweza uwe mtu wa kusikiliza neno lolote ambalo mtu anakuambia. Usiwe mwepesi wa kukubali tu.
Kwa sababu Eva anapokutana na nyoka kwenye ile bustani, wakati Adamu anapewa yale maelekezo, kama anasoma Biblia yangu sawa sawa, Eva kuepo. Kwa hiyo kitendo cha Eva kumpa Adamu tunda akala, ni kwamba Adamu alitumia uwezo wa Eva akaondoka kwenye mpango wa Mungu. Kwa hiyo hata wewe inawezekana maisha yako mengi umetegemea taarifa unazosikia kutoka nje kuliko unazosikia ndani mwako. Na hata ukisikia taarifa za ndani mwako unakuwa uzipokei. Unakuja kutuambia mimi pale Machare yalinicheza. Nikakwambia acha habari za Machare. Machare ni mambo ya kwa waganga wa kienyeji. Huku tunasikia sauti ya Mungu. Amen. Huku hatuna Machare, huku ni Jehova anaongea au shetani anaongea. Kwa hiyo nitakaa chini nitasikiliza. Hata nikisikiliza hilo jambo siku nzima, kama natafuta kumzalia Mungu matunda, acha nisikilize siku nzima ili nikifanya maamuzi Mungu aseme kuna kamanda mmoja duniani ninajivunia uwepo wake. Kwa hiyo wako watu mmepoteza timing kwa sababu ya kelele za dunia. Kelele zipo, lakini katikati ya kelele kuna sauti ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Acha kelele ziwepo. Mungu atajivuniaje sisi huku duniani? Mungu atajivunia nini kwako huku duniani? Lazima Mungu anakuangalia. Na hizo kelele zinaachiliwa. Kama Mungu alimwachia shetani, akaenda kwa Eva, akaenda kwa Adamu, akamwachilia akaenda kwa Yesu. Wewe mwenzangu na mimi, kwa nini utaki kupita njia hiyo? Acha tupite njia hiyo. Acha tupite kwenye changamoto. Lakini najua mwisho wa changamoto nitamzalia Mungu kitu lazima. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo Mungu anapoleta changamoto kwako, azileti kukuondoa kwenye kusudira kwake. Anazileta kukusogeza karibu na baraka zako. Ukiona changamoto yoyote, hata kama inakutoa machozi, katikati ya ile changamoto kuna fursa ya wewe kusogea mahali fulani. Lazima kwa vyovyote vile. Mimi nawaambiaga watu, kama nitapata neema ya kufundisha hicho au nitafundisha, kwamba kila tatizo ninalokutana nalo, hilo tatizo lina fursa. Hata kama watu wote watanikataa, hata kama watu wote wataninenea uongo, hata kama watu wote watasema sifai, kuambiwa sifai kunanifanya nikae kwenye kioo, nijiangalie, nigeuke na hivi, nijiangalie, alafu najiambia mwenyewe nafaa. Kwani nahitaji promotion ya mtu mimi? Usisubiri mtu akutie promotion. Wakati mwingine unajipromoti wewe mwenyewe. Unajua Biblia inasema unavyo mtu roho ni mwake ndivyo alivyo. Usije wewe eti mtu unasema mimi kitu fulani sikiwezi. Unajua mtu akifeli, ukikuta mtu amefeli kwenye maisha ya kawaida, alianza kufeli zamani huku ndani. Yaani ukuta mtu ameshindwa haya maisha ya kawaida ameshindwa. Tatizo alikuanza leo ni tatizo lililokuwa miaka na miaka. Na mtu akishakuwa na hiyo roho, anaona kitu fulani ni changamoto. Anaona jambo fulani ni changamoto. Akishaona lile jambo fulani ni changamoto, shetani anachofanya anakutengenezea team failure, ndio utakuwa unakutana nao watu. Utakuanzisha biashara hii? Nilianzisha ikafa. Ilikufa ya kwake. Ya kwako haitakufa kwa sababu unasikia sauti ya Mungu. Usiwasikilize watu. Changamoto zipo, hakuna kitu utafanya hakina changamoto. Mimi nakumbuka wakati nimeamua kujiendeleza kusoma, kuna mtu alikutana na mimi, mimi kwa sijui anaongea nini. Akaniuliza unaendeleaje? Kaambia naendelea vizuri tu. Vipi afya yako? Kaambia nzuri tu. Mimi sijui kama ananiona mgonjwa, kumbe yeye ananiona mimi naumwa. Akaenda akamwambia mama mmoja, umemuona Mwinji jeni? Yuko sawa afya yake. Naiona kama haiko vizuri. Wanaokuona afya yako haiko vizuri, acha wakuone hivyo hivyo. Siku ukifanikiwa ukaondoka kwenye hilo tatizo, watu watakuelewa. Na kweli yule mama wala hakuwa amekosea, kwa sababu wakati huo nilikuwa nalala masaa mawili tu. Nilikuwa napiga kitabu nasoma, alafu Kiingereza hata kinagoma kuingia. Kwa hiyo na vimeza hivyo hivyo, nikikuta mstari naweka neno nililolimeza huku kichwani, na nimefika mbali, niko university now. Changamoto zipo.
haikuwa rahisi. Wakati naanza kusoma mwingine akaniambia, QT, nishafanya mara tatu nimefeli. Ngambia kwa hiyo ni ngumu sana mno mno, acha mtumishi. Hiyo ni team failure. Hiyo ni team failure. Umekutana naye asema acha mtumishi. Ngambia sasa kwa sababu ushafeli mara tatu na mimi sijawahi kufeli mara moja, ngoja basi niende nikatesti zari. Kwani nilivotesti zari mwaka wa kwanza yule kule nimeangukia kipande cha pili. Kwa hiyo watu wengine mmekwama kwa sababu ya mikelele tu iliyoko huku duniani, lakini hayo mazingira Mungu aliyekuweka, no matter what, amesimama nani, Bwana anakwenda kufanikisha kwenye hayo mazingira. Mimi ninaona watu wanaofanikiwa kwenye mazingira magumu, Mungu aweze kutufanikisha kwenye mazingira rahisi. Yesu alifanikiwa nyikani, na wewe utafanikiwa hapo hapo. Ninatangaza kwenye madhabahu hii, washindi wangempigia Yesu makofi kwamba haya mazingira kuna mahali nasogea. Haleluya, haleluya, haleluya. Hebu mpe jirani yako mkono, mwambie niangalie sawa sawa, mwambie niangalie vizuri, kwa sababu utakuja kunisahau nitakapoyabadilisha mazingira yangu. Amen. Wao atakuja kukusahau. Adamu amewekwa hapo, amesikia sauti ya mkewe, akara tunda, akaondoka kwenye mpango wa Mungu. Mungu anamuuliza, unajua kuna vitu vingine Mungu atafuti. Adamu uko wapi? Nilisikia sauti yako baba bustanini, nikajificha baba, nimejificha huko. Mungu hakutaka kujua rongorongo nyingi, akajua huyu, kinachoweza kumuondoa kwenye nafasi yangu ni kutokufuata maelekezo niliyompa. Kwa hiyo Mungu anakuangalia jinsi ambavyo unapiga mark time, jinsi ambavyo unahangaika. Sikiliza, kuna mahali Mungu amekuweka, kuna mahali Mungu amekuweka. Network ya mbinguni inakamata hapo. Hiyo network ikishuka inakuona Naomi huko hapo. Siku ukiondoka hapo kwenye hiyo hiyo ambayo antena ya mbinguni inashika hiyo nafasi ukaondoka, Mungu atakuwa anakutafuta akuone. Usikimbie, kaa hapo, upigike unavyopigika. Saa ya Bwana ikifika, network ikishika mbinguni, frequencies zikijaa, Mungu anashuka, anabadilisha hiyo historia mbaya. Pambana kwenye hayo mazingira. Kuna fursa za wewe kufanikiwa kwenye hayo mazingira. Tumia uwezo wa kimungu ulioko ndani yako. Haleluya. Mungu alijua ndani ya Adamu nimeweka vitu vya kumsaidia kuishi kwenye hiyo bustani. Amempa matunda, amempa kila kitu. Condition moja, mti mmoja akamwambia Adamu usile. Sasa sijui hapo upendo wa Adamu kwa Eva ulizidi upendo wa Adamu kwa Mungu. Ni hivyo tu unaweza kukosea. Siku ukimwamini mwanadamu kuliko unavyomwamini Mungu, my friend, haupo. Siku ukimwamini mwanadamu kuliko unavyomwamini Mungu, kwenye laini ya Mungu haupo. Na hii ndio hatari ya kanisa tulilona. Uambi kitu, usemi kitu. Ukiwaambia neno la Mungu limejitosheleza, yeye anakueleza habari za mtume, habari za nabii. Hatuhitaji habari za watu, tunahitaji habari za Jehova. Wala hazitusaidii chochote. Sisi tunamjua Jehova hata kama hawatakuwepo wote. Maadamu neno la Mungu lipo na limehakikishwa, kuna mahali tunaelekea. Haleluya, haleluya. Ndugu zangu, nimesema kuna vitu Mungu ameweka ndani yako. Jana niliwapa mfano wa gari, kwamba kuna vitu viko ndani ya gari, ni uamuzi wa mwenye gari avitumie vimsaidie au aviache akwame. Na leo nitawapa baadhi ya mambo, kama nitaweza mawili au moja tutaendelea, kama nitaweza mawili au moja au matatu, lakini tunaanza kuangalia mambo matatu ambayo Mungu ameweka ndani yako, ambao ukiyatumia sawa sawa yanaweza kukusaidia kuzikabili changamoto zilizoko kwenye mazingira yako. Jambo la kwanza, kila mwanadamu Mungu amempa kuishi au muda, weka stroke muda, kuishi maisha au muda.
Kitabu cha Mhubiri sura ya 3 mstari ule wa kwanza ambao najua wengi tunaufahamu. Mhubiri 3:1. Kitabu cha Mhubiri sura ya 3 mstari ule wa kwanza, maneno ya Mungu yanasema hivi. Mhubiri 3 mstari wa kwanza: kwa kila jambo kuna majira yake na wakati wa kila kusudi chini ya mbingu. Bwana Yesu asifiwe. Kila mtu Mungu amempa muda au maisha. Amen. Nikiangalia saa yangu hapa inaniambia ni saa 12. Tufanye sasa ya kawaida kama na dakika 25, lakini hapa inasema kama 24, 23. Wenye saa angalia saa zenu. Angalieni. Kuna mtu saa yake inasema saa 7 mchana anioshe mkono. Saa 11 jioni jamani. Saa 12 na dakika 25 mpaka 23 mikono juu. Saa 12 na saa 1 na dakika 22 mpaka 23. Mimi kwangu nasema saa 1 na dakika 24 saa hizi. Sasa wale wa 24, 25, saa 1 na dakika 24, 25 tunyoshe mikono juu. Wote mna saa. Na saa zenu zinasema hivyo. Kwa hiyo amini kila mtu Mungu amempa muda wa kuishi. Na atuishi muda tofauti. Amen. Atuishi muda tofauti. Sasa hivi kila mtu saa yake inasema ni saa 1 na dakika 25, si ndio? Huo ndio ukweli, saa 1 na dakika 25, 24 hapo. Kwa hiyo atuishi muda tofauti. Sasa ngoja nikwambie. Hebu tafakari. Mungu si ametupa muda au maisha? Tafakari. Toka asubuhi umeamka. Uwe rudi tu asubuhi. Nataka tujifunze hili. Tukisimama kuomba tujue tunaombea nini. Nataka tujifunze. Rudi tangu umeamka. Tulia tu kimya, tafakari tangu umeamka mpaka sasa hivi. Angalia ulivyotumia muda wako. Njoo saa 2, saa 3, saa 5, saa 7, saa 10, saa 11, saa 12. Umeona ulivyotumia muda wako? Si umeshauangalia ule ulivyopita nao ule muda toka umeamka? Namna unavyotumia muda wako uliopewa na Mungu kuna mchango kubwa wa kuzishinda changamoto za mazingira yako au kutokuzishinda. Nitoe mfano wa mtu aliyeajiriwa. Kaamka saa 12. Kajiandaa, kapambana na foleni wewe, kafika saa 2 ofisini. Alipofika saa 2 ofisini, akapitia reception. Akatia story pale na yule dada wa reception. Akatia story. Saa 2 na dakika 45 akaenda kwenye meza ya magazeti. Akasoma vichwa vya magazeti, akafungua. Saa 3 na robo akaenda ofisini. Alipofika ofisini akanyanyua simu, akapiga simu kwao. Alo, eti na huko kuna masika. Hivi sasa hivi unaweza kupiga simu kuuliza kitu cha jinsi hiyo? Kuna sehemu hakuna masika? Yaani hiyo ni katika misiuzi ya muda. Wewe unauliza vitu ambavyo nonsense. Lakini ni namna ambavyo shetani anakudrive kutumia muda wako ovyo. Kwa hiyo umeuliza, ulipoambiwa ndio yapo, ukauliza na ule mto pale umejaa maji. Wewe si ulikuwepo kijijini, umekulia huko, umesoma shule ya msingi huko na sekondari huko. Unajua huo mto kila masika unajaa. Saizi unauliza swali gani? Lakini uliuliza. Hey, walivukaje kwenda shule? Wewe ulikuwa unavukaje? Lakini uliuliza. Manake hapo umepiga simu hapo, umekula dakika 15 ambazo hazina ishu yoyote. Ulipomaliza hapo imefika saa 4 kasorobo, ukafungua mafaili, ukapitia mafaili. Ulivotamaki hivi. Hayo mafaili hata hujajua yana nini, ukakuta ni saa 4 kamili. Ukafunga ofisi, ukaenda kunywa chai. Umeenda kunywa chai hapo. Umefika umekutana na washikaji. Mmekunywa chai. Dakika 45.
Umerudi ofisini ukapitia njia ile ile uliyopita asubuhi. Ukamkuta yule mdada. Ukamuuliza, "Eti bosi fulani kaingia ofisini, kwani kasafiri?" Yaani hiyo ni katika tu kuchezesha muda. Bosi yupo. Hivi leo kutakuwa na staff meeting wakati una barua mezani. Yaani hiyo ni katika kuchezea tu muda. Na hapo umekula hapo dakika 15. Umerudi tena ulivyofika ukaenda na ukanyanyua gazeti. Umefika umeanza kulisoma, alafu una hata unachoangalia basi tu. Umesoma dakika 15 nyingine. Mtu alienda kazini huyu. Watu huku wakiulizwa, mama yuko wapi? Kazini. Baba yuko wapi? Kazini. Baba kazini anafanya nini? Anakula misere tu ofisini. Anachezea tu muda. Umesoma tu hapo gazeti, umesoma matangazo, umesoma ya bima, umesoma ya shule zinazofundisha catering na nini. Wewe ni mtu na degree yako, sijui unamtafutia nani, hata hatuelewi. Umeshasoma hapo, umelicholea, ukalizungushia, umemaliza, umechukua kalamu, umeanza kulichora gazeti lenyewe. Chora gazeti, chora. Ukiulizwa unafanya nini? Napitia pitia. Namna unavyotumia muda. Amen. Wewe tafakari, mimi hapa naongea tu, lakini wewe utafakari unavyotumia muda wako. Kwa hiyo umepiga pale, umemaliza, inaelekea saa 6:30. Jamani, leo sijaingia WhatsApp. Huyo umeelekea WhatsApp, una magrupu 30 na yote yamecomment. Kwa hiyo unapitia grupu moja baada ya jingine. Kinachokupendezesha unatuma kile kiemojo cha kucheka. Unatuma cha kukimbia. Muda unaondoka hapa ukusubiri. Umekuja kutamaka sasa, siku nzima siingia YouTube. Dunia itakuwa imebadilika huko YouTube. Sijui ni timu nani. Kwa hiyo unaenda kule kwenye timu, unaenda media nyingine huko, social network nyingine huko. Ukija kutamaza, mama yangu, mamwe. Sijaangalia email za ofisi. Umeenda kwenye email za ofisi. Umefungua email za ofisi, unakuta kuna email za ofisi ambazo zina deadline isiyokuwa ya kawaida. Unamaliza kuangalia email za ofisi, unaangalia saa. Saa 7:30 unatakiwa kwenda kula. Ngoja nile ni chaji akili. Unaipeleka akili chaji. Unaenda unaichaji kwa pressure. Unarudi. Unafika ofisini, ujui ufanye kipi, uache kipi. Ukitamaki ni saa 9:30, unatoka ukikutana na watu nje, unasema kichwa kinaniuma. Hata mimi ningeshangaa kichwa kama kisinge kuuma. Yaani mshangao ambao ungenipata ni kwenye hizo prukushani. Utoke ofisini kichwa kikuuma. Vichwa vingine vinavyotuma si kwa sababu tuna kazi nyingi ofisini, ni kwa sababu ya matumizi mabaya ya muda ambao tumepewa na Mungu. Mungu anapokupa muda, anatamani kwenye huo muda upangilie mambo yako. Na hapo sasa huyo ambaye alirukaruka hivi, usiombe awe ni mtu anayesaisha daftari. Utakuta madaftari ya mwanao kila siku, sini nimeona, sini nimeona. Ukimuuliza umeona nini, hata yeye mwenyewe ajui aliona nini. Matumizi ya muda. Wapendwa, Mungu ametupa muda. Angalia jinsi unavyotumia muda wako. Huo ni uwezo ambao Mungu amempa kila mtu. Tunaishi masawa sawa, masaa sawa. Tunaishi muda sawa. Hatutofautiani. Nimejifunza kitu hiki. Mimi ni mtu ambaye najali sana muda. Lakini mahali Mungu amenipa kufanya interni yangu, pamenifundisha habari za muda. Yule mchungaji anayenisimamia anasema, unapokuja ofisini, usije ofisini ujui unaenda kufanya nini. Njoo ofisini ukiwa na plani yako. Njoo na ofisini ujue nakuja kufanya hiki, kufanya hiki, kufanya hiki, na kwa muda fulani. Na akaenda mbali zaidi, kama unahisi una kitu cha kufanya ofisini, njoo ujifungie usikilize, acha makundi. Wengine sasa au wameenda mbali zaidi, hao ni timu amna ajira. Wao wakiamka anaenda kijiweni, akifika hapo, "Hey, washikaji zangu we. Yaani siku hizi ishu ngumu. Siku hizi amna ishu." Anakaa kijiweni, wanaongea, wanaanza Manchester, wanakuja sijui nani.
wanakuja sijui Messi, wanakuja, wanaenda kule Vikindu, wanatoka Vikindu kule, wanarudi Jangwani, hao wako Msimbazi, wamepiga story, anaenda kuchungulia bi mkubwa akapika nini, anapiga menu ya bi mkubwa, anarudi kijiweni. Ukiuliza kwa nini anasema amna issue, hiyo issue ikufuate hapo kijiweni. Kuna issue inayofuataga mtu kijiweni. Niliwahi kuongea na binti mmoja, akaja ofisini kwangu, mtumishi niombe, mwinji niombe. Kaambia una nini? Natafuta kazi. Kaambia kwani kazi umetafuta wapi? Kwanza umesoma nini? Kaniambia alichokisoma, level gani? Degree. Nikaambia upati kazi? Saa, napata kazi nyingine mishahara 200,500, 200,000. Sasa na mimi nimesoma degree. Kwani kwenye degree huwa kuna nini? Nikamwambia okay, toka umaliza shule una muda gani? Akaniambia nimemaliza mwaka jana on July. Nikamwambia na huu mwezi gani? Wa nne. Nikamwambia okay, hiyo kazi ulipata lini ya 200,000? Akasema on the spot. Nilipomaliza tu. On the spot, akasema kwa hiyo on September ulitakiwa ufanye hiyo kazi ya 200,000 na sasa Some people they are not serious. Nikamwambia kwa hiyo kazi ilikuwa inilipi? Nikamwambia Agosti, September, October, November, December, January, February, March, April. Miezi mingapi? 9 mara 250. Nikamwambia calculate. Mara 250. Sasa nikamwambia baada ya kukataa hiyo kazi, toka ulivyoikataa umepata bei gani? Anasema aise, hapa nilipo kwanza nimechoka na hela za kuomba. Nikamwambia tatizo liko kichwani kwako. Kwa sababu bora angefanya hiyo kazi ya 250 nayo mlipa 250,000. Mara miezi 9 angeweza hata kwenda Zaruni akasuka wigi lake moja bomba, akapita Mwenge akanua mitumba yake safi, akavaa vizuri, watu wakamuona na personality za ofisini. Lakini kaja kwangu na mshangaa. Sijui katoka kufanya nini, na muangalia binti mdogo lakini kachaka. Tatizo liko wapi? Namna anavyotumia muda. Nikamwambia wewe, mimi sikuombei, natamani kuiosha akili yako. Hatuwezi tukawa tunaomba tu. Hatuwezi tukawa watu tu wa kubandika mikono. Watu wamefungwa ufahamu. Huyo binti yeye ana mtoto, ana mme, ana alichonacho, anaishi kwa baba na mama yake, anakataa kutoka. Tokeni huko nje kupana, hata ukienda kubeba zege. Bosi anayejenga nyumba anaweza akakuona akakupigia ishu huko mtaani. Tokeni. Hacha kukaa kupoteza wakati. Changamoto nyingine mnapita nazo kwa sababu hamjafanya maamuzi. Akaniambia, sasa unanishauri nifanye? Nikamwambia hata mimi sijui nikushauri ufanye. Kwa sababu hiyo 250 tulishafanyaje? Tulishaipoteza mara miezi 9. Kwa hiyo hata mimi sina cha kukushauri. Lakini si unajua mtumishi, nikamwambia basi tuombe. Hivi unafikiri niliombea nini? Niliombea akili zake. Ile Biblia inavyosema akili zenu zitiwe nuru. Nilichokiona akili zake zilikuwa zimefungwa. Kwa sababu huwezi kukataa 250,000. Eti ukiuliza nini? Nina digiri, itie kwenye sufuria uipike basi. Au ipeleke Saruni. Huko ndo kupoteza muda. Kwa sababu yumkini angetoka akaenda kwenye ile kazi ya 200,000, angekuwa na good performance. Pala na perform, wanamuliza hivi umesoma nini? Anasema nimesoma, nimejitahidi kusoma. Umesoma nini? Ghafla pale inaweza ikatoka bonge la adili ukakuta uko mbali. Lakini wewe umekaa nyumbani, uko nyumbani, utoki uende kokote, alafu unatuambia una degree. Uko ni kupoteza muda namba 3. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu, Mungu ameweka uwezo ndani yetu wa kupambana na changamoto. Lakini toka ulivyosikia watu wanaimba wimbo wa taifa, hakuna ajira, hakuna ajira, hakuna ajira, lakini kuna vibarua vya kutosha. Kabisa, vibarua vya kutosha vipo. Unaweza ukatoka ukapiga hapa, ukapiga hapa, ukapiga hapa, ukapiga hapa, ukapiga hapa, ukafanya. Watu unaotuona tuko hapa, tumepita mambo mengi.
Tumeanzia mbali na Mungu anatamani kumuinua mtu kutoka chini ili ampandishe juu. Wewe unataka tu uanzie hapo juu. Haya mama yangu macho. Unajua unaweza ukaomba Mungu akupe maziwa na asali, si ndio eh? Si umeomba maziwa na asali? What if Mungu akikupa ng'ombe na nyuki? Muulize jirani yako, vipi ukipewa ng'ombe na nyuki? Wewe umeomba maziwa na asali jamani. Mungu amesikia, unashangaa asubuhi ng'ombe huo. Zinga la nyuki hilo hapo. Alafu namwambia, "Nani anuke samadi? Nani anuke samadi? Nani anuke? Utaki kunuka samadi? Maziwa utaendelea kuyasoma kwenye magazeti." Wasi utaki samadi? Hey, utaendelea kuyasoma. Nyuki. Tu fobia. Na fobia kabisa na nyuki. Nani atoke marungu? Utaki kutoka marungu? Asali utaendelea kuziona kwenye chupa. Hey, wasi utaki? Asali utaendelea kuziona kwenye chupa kabisa. Lakini mwingine aliomba hivyo hivyo, akapewa ng'ombe na nyuki, akamchukua yule ng'ombe wake, akamkatia majani, akamtafuta daktari mzuri wa mifugo, akamtibu yule ng'ombe. Ghafla ng'ombe amestawi, maziwa yameanza kutoka, anatembea kwenye maziwa, mara ana asali, mara ana maziwa, mara ana asali, mara ana maziwa. Wao wanaanza kusema sio yeye, ana mtu anamsaidia. Kama yupo mbona wao mtafuti? Lazima tubadilike. Wewe unaomba maziwa na asali, Mungu anakupa ng'ombe na nyuki, kwa sababu Biblia ina kila kitu. Unaenda unachomoka na Yeremia 1:10, ninavunja, ninabomoa, ninaharibu roho ya ng'ombe na nyuki. Toka, nimeomba maziwa na asali. Mungu wangu ni mwaminifu, Mungu wako ni mwaminifu. Kwani maziwa yanatokaga wapi? Yananyesha kama mvua. Lazima tubadilike. Matumizi ya muda tuliopewa na Mungu. Wewe kama umeomba maziwa na asali, subiri nyuki na ng'ombe, uko uko utapata maziwa na asali. Kwa sababu Mungu anachojua, Mungu anachofahamu, maarifa ya kupata maziwa na asali ameyaweka ndani yako. Kwa hiyo hata kupa maziwa na asali, hata kupa ng'ombe na nyuki, ni wewe unaamua kufanya nini. Ukiamua kumuangalia ng'ombe, utamuangalia asubuhi mpaka jioni. Umemuangalia na yeye anakuangalia, mwisho anakufa na njaa. Alafu unarudi kwa baba, baba, maziwa na asali. Akuuliza yule ng'ombe niliyokupa ukaua. Kaa hapo. Nina request za watu wengine hapa naendelea nazo. Labda usubiri nikizimaliza, naweza nikakufikiria. Sasa omba akufikirie, usipofikiriwa ndio utakuwa unapiga mark time namna hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu wapendwa, Mungu ameweka vitu vya maana sana ndani mwetu. Hicho ni cha kwanza. Anza kuangalia matumizi ya muda wako. Mwingine ndio anaduka, duka la chakula. Wapendwa, duka la chakula linafunguliwaga saa 11. Asubuhi. Amen. Ukicherua sana saa 12 asubuhi, duka la chakula lifunguliwe. Lakini mwingine ana duka saa 3 ndio anaenda kufungua duka la chakula. Washanunua sukari, washanunua kiberiti, washanunua majani ya chai, washanunua kila kitu vya chai, wewe unakuja kufungua duka. Iki unakaa hapo. Ikifika saa 7 unafunga kale ka mlango, kale ka chuma ka ndani ngeche. Vitu vinabaki vimetoa nje. Unaenda Kikoba. Unaenda Kikoba. Saa 7 hiyo ndo watu wananunua unga, ndo wananunua mafuta, ndo wananunua maharage ya jioni. Wewe unarudi saa 10. Nani ananunua maharage saa 10 akayapika saa ngapi? Unakaa hapo na maharage yako. Baadaye unakuja tena kwa wapendwa. Wapendwa, mnibebe. Sioni mpenyo wa biashara, imenigomea mawe. We. Hiyo biashara ni wewe umeigomea yenyewe, haijakugomea.
Amen. Hiyo biashara umeigomea wewe yenyewe aidi ya kugomea. Yaani wewe huo muda jinsi unavyocheza nao hivyo. Alafu unakuja unaomba na appointment kwa mchungaji. Mimi naupenda sana huu usharika, umejaa mafundisho, watu wanafundishwa. Hatuhitaji watu wa milipuko poke. Poke. Mnapokeaga nini eh? Tunataka tuibadilishe hiyo akili yako ili ukikanyaga kwenye mazingira badala ya kuangalia changamoto uangalie fursa. Simama kwa miguu yako, kesho tutaendelea na zile nyingine mbili. Praise team tafadhali. Wimbo wetu ule ule unafanya mambo ambayo jana mliimba nikapoteza connection. Leo natamani key zote zipatikane. Na muimbaji ajipange. Au praise team hapa inakodishwaga kuimba kabla ya somo. Maana hayo ndo madhara ya wanakwaya. Hawapo eh? Basi waimbaji mlioko huko karibuni. Si maiki zipo, mimi nitaimbisha. Ah, mnatokea nje. Okay. Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Tafadhali tupe key nzuri, sio ile ya jana. Ile ya jana iliniboa. Nataka jioni ya leo omba Mungu akuonyeshe matumizi sahihi ya muda aliyokupa. Hatuna ratiba. Tunaishi vile tunavyoweza kuishi. Unaenda ofisini una ratiba. Tumia mfano wa bosi wangu. Yeye akija ofisini ameweka shadow. Anajua anakuja kufanya nini. Tumia mfano huo. Mwanadamu hawezi
kitu kinachokombolewa ni kwamba kimetekwa. Wakati unatakiwa ukombolewa, mwambie Mungu akusaidie ukomboe wakati. Omba, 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 omba. Mwambie Mungu akusaidie uwe mtu mwenye ratiba. Kataa, kataa hiyo roho inayokuweka vijiweni, hiyo roho ya mashosti, hao watu mnaopiga soga ofisini. Kataa jioni ya leo hao watu wanaokufuata hata nyumbani, mnatia soga tu. Ikataa hiyo roho katika jina la Yesu. Tuko mbele ya madhabahu yako Baba jioni ya leo. Tuko mbele ya madhabahu yako e Bwana. Unafanya mambo ambayo wanadamu wameshindwa kuyafanya. Unajibu maswali ambayo wanadamu wameshindwa kujibu. Wakati mwingine tumepita kwenye changamoto ambazo hatuzijui zimetokana na nini. Lakini jioni ya leo e Bwana, wakati mwingine sababu ya hizo changamoto ni namna ambavyo watu tumetumia muda uliotupa kuishi hapa duniani na kuwapia changamoto. Baba wa rehema, kwenye madhabahu jioni ya leo, kwenye madhabahu jioni ya leo, kwa ajili ya mtu mmoja aliyeko mahali hapa ambaye amesikia sauti, Baba wa rehema, sema na kanisa lako, zungumza nao katika jina la Yesu. Shetani wewe ni muongo, achia muda wao, achia fikira zao, achia fahamu zao katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ninabomoa hizo madhabahu zilizojengwa ili wawe watu wasiofuatilia maisha ya muda wao, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Roho za bumbuazi, roho za bumbuazi, roho za bumbuazi, watawala wa kipepo waliowekwa kwenye maisha yako kufanya confession na wakati wako. Sikia neno la Bwana, sikia neno la Bwana, sikia neno la Bwana katika jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Bwana Yesu, tunasimama kwenye madhabahu jioni ya leo tukiomba toba e Bwana, mahali tulikoenda kinyume, mahali ambapo e Bwana tulitumia muda vibaya, mahali ambapo e Bwana tulitumia nafasi ulizotupa vibaya. Leo jioni ya leo kwenye madhabahu ya Bwana na mahali kokote Thank you, Jesus.
viwavi jioni ya leo iende kuachiliwa kwenye ofisi mahali kokote ulikozembea. Mwambie e Bwana, e Bwana, sikia sauti ya mtoto wako. Mwambie Mungu, mwambie Mungu, Mungu atakuacha. Omba omba, omba omba. Mwambie Mungu, mda wangu wowote niliopoteza kwa kujua kwa kutokujua, chorea mstari, uvuke huo mstari, hautakuwa kama ulivyo. Tunatangaza kuzimsikia, alizisikia, angasikia, kuangasikia roho za upinzani, roho zinazokamata wakati. Jioni ya leo tunasimama kwenye Wakolosai 5:4 katika jina la Yesu, tunakomboa huo wakati, tunaukomboa katika jina la Yesu. Tunakataa roho, roho za uvivu, roho za uzembe, roho za mambo mengi yasiyo na faida katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Na waliotengenezwa malaika wa kichawi, waliotengenezwa wakufuatilie kwenye eneo lake la kazi ili mtie soga tu, sikia neno la Bwana, sikia neno la Bwana, sikia neno la Bwana. Tunawakataa katika jina la Yesu. Sante Mungu Roho Mtakatifu, sante Mungu Roho Mtakatifu. Sema e Bwana Yesu, e Bwana Yesu, jioni ya leo kwenye madhabahu hii ninakusii e Bwana, badilisha kufikiri na kutazama kwangu juu ya muda na maisha ulionipa. Nisaidie e Bwana, nipe hekima e Bwana ya kutumia wakati wangu vizuri. Kuanzia sasa nitakuwa mtu mwenye ratiba, sitaishi nisiye na ratiba katika jina la Yesu. Chochote kilichokuwa kimetumwa kufuatilia hatima ya muda wangu, ninaamuru kusikia neno la Bwana na kuondoka kwenye maisha yangu. E Bwana Yesu, miaka yangu iliyoliwa na nzige na viwavi, ninaiamuru hiyo miaka yangu ikarudi ili nishuhudie zile baraka ulizoweka kwenye maisha yangu. Ninakataa roho inayonifanya nifanye kazi kwa plasha, kwa sababu nilipoteza wakati wa muhimu niliyokuwa nimepewa. E Bwana Yesu, jioni ya leo ninaanguka mbele ya madhabahu yako. Nitumie kwa upya, nifinyange kwa upya, nifanye vile unavyotaka, nifanye vile unavyopenda. Ninajua ndani yangu kuna uwezo wa kupangilia mambo yangu na kuyafanya kwa wakati. Ninasii huo uwezo uzaliwe ndani yangu, na kama sijautumia, ndiyo maana nimekwama mahali fulani. E Bwana Yesu, inua, inua huo uwezo ndani yangu katika jina la Yesu. Bwana Yesu, asante kwa ajili ya watoto wako hawa ninaoweka mikononi mwako. E Bwana, Roho Mtakatifu, mwalimu unayefundisha kwa lugha rahisi, endelea kuwafundisha wewe mwenyewe. Inawezekana kuna sehemu zimepungua, inawezekana kuna vitu ambavyo ulitamani wavisikie hawajavisikia. E Bwana, uko mwalimu unayefundisha, endelea kuwafuatilia, endelea kuwafundisha mahali kote kote waliko. Nawaombea nguvu, nawaombea uweza, nawaombea mamlaka, nawaombea kujitambua katika jina la Yesu. Ninafunga kila roho, roho zinazowafuatilia kinyume na mpango wa Mungu aliye hai katika jina la Yesu. Ewe roho uliyetumwa kukamata hatima ya muda wao, sikia neno la Bwana, sikia neno la Bwana, sikia neno la Bwana katika jina la Yesu. Hebu kamata sadaka yako sasa, tuombe kwa ajili ya hiyo sadaka ambayo unakwenda kuachilia. Kamata hiyo sadaka, hiyo sadaka iambatanishe kama mbegu, itume iende kakomboe wakati. Niambie hiyo sadaka ninakutuma uende ukakomboe wakati. Niambie hiyo sadaka nakutuma uende ukanisaidie kukomboa wakati kwenye maisha yangu.
niambie hiyo sadaka na kutuma utakomboa kati kwenye maisha yangu baba katika jina la Yesu. Tuko mbele za uso wako Bwana. Tunaanguka. Tunashuka. Tunapondeka. Ni sisi Bwana tuliochezea muda wala sio mwingine. Ni sisi Bwana wala kuna aliyechangia tukachezea huo muda. Ni sisi Bwana tuliofanya. Jioni ya leo tumejifunza. Mungu Roho Mtakatifu, tunaomba mkono wako uende pamoja nasi. Tunaomba kibali chako kiwe juu yetu e Bwana. Mungu tusaidie. Achilia roho ya hekima. Tupe neema ya kusikia. Tufanye nini na kwa wakati gani? Tutende nini na kwa wakati gani? Tunakataa roho zilizotufuatilia kwenye ulimwengu wa roho. Jioni ya leo tumejivua e Bwana katika jina la Yesu. Maombi tuliyoomba jioni ya leo na sadaka tunayokwenda kuachilia, wewe uliyemwambia Kornelio maombi yako na sadaka vimefika mbele ya madhabahu yangu, nasi jioni ya leo tunasema maombi tuliyoomba na sadaka tunayokwenda kuachilia vikafika mbele ya madhabahu yako e Bwana, vikatusaidie kukomboa wakati wetu ambao tuliupoteza katika jina la Yesu. Ninatangaza msimu mpya kwenye maisha yetu, msimu mpya, msimu ambao tutatembea na nguvu za Jehova, msimu ambao tutaenda na kibali cha Mungu. Baba wanaokwenda kazini kesho, uende pamoja nao. Wanaokwenda kwenye biashara kesho, uende pamoja nao. Ukiwakumbusha kwa habari ya matumizi mazuri ya muda katika jina la Yesu. Sante Bwana Yesu. Ushukuriwe Mungu usiyekataa maombi ya watoto wako. Katika jina la Yesu, nimeomba na kuwaombea na wote tuseme amen. Basi tupokee baraka za Mungu Baba. Bwana Mungu akubarikie na kukulinda. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake na kufadhili. Bwana Mungu akuinulie uso wake na kupe amani yake. Katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Shangilie sana Bwana Yesu.